Now, former Deputy President Rigathi Gachagua has hinted at unveiling his political formation come January 2025 in readiness for the next polls. This is a section of politicians faulted a section of clergy for rejecting donations from politicians. Here are the details of the political intrigues as the weekend came to a close. Speaking during a church service at AIPC Church Kangare, Kigumo in Murang'a County, former Deputy President Rigathi Gachagua revealed plans to unveil a new political alliance in readiness for the next poll. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyi biashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili. Na wanapenda na wanapenda watu wetu tunaongea. January hii. Nitamueleza vile tumesikizana. Further, the former DP says he was vindicated with the cancellation of the Adani deal, which he claims he had opposed. Mambo mawili hatupendi. Usaliti na uongo. Mambo ngapi? Nasema, we will never again travel na gari za wenyewe. Lazima tukue na gari yetu. Lazima tukue na gari yetu. Meanwhile, political leaders led by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah have faulted religious leaders opposing church donations from politicians. They spoke at Kitala Posho AIC Church in West Pokot County in a fundraising ceremony to build the church. Hatupeani kwa kanisa tufurahishe wananchi. Hatupeani kwa kanisa tufurahishe chairman wa development wa hii kanisa. Tunapeana kwa kanisa sababu hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu na inampea heshima na yeye anatubariki kwa yale tunafanya. And the unity of ODM members in Kakamega County was put to test after two factions have failed to agree on those nominated to oversee the poll. We hereby reject the list of 12 returning officers and urge the National Election Board to engage the membership of the party, especially the branches, in coming up with a list of credible and acceptable men and women who will oversee the elections. ODM ni chama ishajipanga. ODM ni chama ambayo iko na katiba. Na kama hauheshimu katiba ya chama kwa chama cha ODM, my friend, toka. Na hii mambo ya kuogopa kukutana na viongozi wengine kwa ajili ya election. Mimi nashangaa unataka kuwa kiongozi wa aina gani? Sisi kama wana ODM tuko tayari kupiga kura tarehe 27 mwezi huu. Tuko tayari kupiga kura. This comes as a section of ODM members in Mombasa called on the deputy party leader Governor Abdul Somad Nasir to ensure free and fair elections in November 27th. Nataka ajukue hilo jukumu kama kiongozi 001 ili uchaguzi utakapofanyika ufanyike na kwa haki ili iwe ni mfano kwa kaunti zingine za Kenya. Kwa hivyo uchaguzi wa Mombasa ukiwa uko safe, ODM Kenya nzima iko safe. Kwa hivyo jukumu liko kwa governor wetu Abdul Swamad aweza kuunganisha wanachama wetu wa Mombasa. In Makueni, Senator Dan Manzo has criticized the government's labor export policy. He called on Kenyans to disregard the foreign jobs while challenging the government to build a conducive political environment locally to attract investors. The companies which take these children to these places are individually owned. The Minister of Labor should organize the companies properly here. We don't have a proper legal structure.